Katika siku ambayo mitaa ya jiji la Kifaransa la London ilitetemeka kwa sauti za maelfu ya waandamanaji, historia mpya iliandikwa kwa herufi nzito za upinzani na matumaini. Zaidi ya watu 50,000 walimiminika barabarani wakielekea kwenye ubalozi wa Marekani, wakidai kwa sauti moja, wakisema, "Simamisheni mabomu sasa." Mwisho wa kunukuu. Maandamano hayo makubwa yalifanyika nje ya ubalozi wa United States uliopo eneo la Vauxhall, huku maandamano yakianza kutoka Millbank. Umati huo uliunda bahari ya mabango, bendera na sauti za hasira dhidi ya mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israeli dhidi ya Irani. Kwa saa kadhaa, mitaa ya katikati mwa London iligeuka kuwa jukwaa la wananchi waliokataa kimya kimya kukubali vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati. Waandamanaji walipaza sauti zao kwa kauli nzito wakisema, na hapa nanukuu, "Simamisheni mabomu sasa, sasa, sasa." Mwisho wa kunukuu. Na wengine wakitoa onyo kali kwa serikali ya Uingereza wakisema, na hapa nanukuu, "Keir Starmer, ogopa, tutakuona The Hague." Mwisho wa kunukuu. Maneno hayo yalikuwa ishara ya hasira inayokuwa dhidi ya uamuzi wa serikali ya United Kingdom kuruhusu majeshi ya Marekani kutumia vituo vya kijeshi vya Uingereza kushambulia Irani. Maandamano hayo yaliandaliwa na muungano mpana wa mashirika ya kiraia yaliyosimama bega kwa bega kupinga vita. Miongoni mwa waliokuwa ni Palestine Solidarity Campaign, Stop the War Coalition, Muslim Association of Britain, Palestine Forum in Britain pamoja na Campaign for Nuclear Disarmament. Makundi hayo yalitangaza kuwa maandamano hayo yalikuwa ishara ya onyo kwa viongozi wa dunia kwamba wananchi hawako tayari kuona historia ya vita ikijirudia tena. Maandamano haya yalifanyika katika siku ya 8 ya mashambulizi makali ya Marekani na Israeli dhidi ya Irani. Hali hiyo ilizidi kupandisha hofu duniani baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kuwa Marekani itapiga Irani kwa nguvu kubwa zaidi katika siku zijazo. Kauli hiyo ilitafsiriwa na wengi kama ishara ya uwezekano wa kupanuka kwa vita katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati. Na katika jukwaa lililowekwa karibu na ubalozi wa Marekani, mbunge wa Uingereza Zahra Sultana alitoa hotuba yenye hisia kali iliyowasha moto wa kumbukumbu za historia. Alikumbusha dunia kuhusu propaganda zilizotumika kuhalalisha uvamizi wa Iraq mwaka 2003, na kwa sauti ya kujiamini alisema, na hapa nanukuu, "Tulipewa hadithi kwamba Iraq ilikuwa na silaha za maangamizi. Tuliahidiwa vita vitaleta amani na demokrasia, lakini ukweli ulikuwa tofauti kabisa." Mwisho wa kunukuu. Aliendelea kwa maneno mazito yaliyowasha shangwe ya umati, na hapa nanukuu, "Miaka 23 iliyopita tulipinga vita vya Iraq na tukapuuzwa. Safari hii hatutanyamazishwa. Historia ilituonyesha tulikuwa sahihi." Mwisho wa kunukuu. Wakati maandamano yakiandaliwa, tukio jingine lililochochea hasira lilikuwa ni kutua kwa ndege za kivita za Marekani aina ya Rockwell B-1 Laser katika kituo cha anga cha RAF Fairfield kusini mwa England, kwani hatua hiyo ilikuja baada ya waziri wa ulinzi wa Marekani Peter Hegseth kusema wazi kuwa Marekani itatumia vituo vya kijeshi vya Uingereza kuongeza mashambulizi yake dhidi ya Iran kwa kiwango kikubwa. Serikali ya Uingereza imeruhusu matumizi ya vituo hivyo kwa lengo la kulenga maeneo ya makombora ya Iran, hatua ambayo imezua mjadala mkali ndani ya taifa hilo. Wakati maelfu wakipinga vita, kundi jingine lilipanga maandamano ya kupinga maandamano hayo. Kampeni iliyopewa jina Stage for Freedom ilipanga maandamano kutoka Whitehall hadi Knightsbridge, wakisema wanaunga mkono lengo la Marekani kubadilisha utawala wa Iran. Hali hiyo imeonyesha wazi jinsi suala la vita dhidi ya Irani linavyogawanya jamii ya Uingereza. Kadiri mabango yalivyopaa hewani na sauti za waandamanaji zikijaa katika barabara za London, ujumbe mmoja uliibuka wazi: wananchi wengi hawataki vita vipya. Na katika nyakati ambazo ndege za kivita zinapaa na meli za kijeshi zinakaribia uwanja wa mapambano, sauti za raia wa kawaida zimeanza kuunguruma kama radi ya jiji hilo la kale.